Na nimefurahia sana kupata marks nzuri katika Kcpe. Sikuwa natarajia yawe ya juu hivyo, lakini namshukuru Mola kwa kuwa amenisaidia. I can attribute my score to well hard work, plus also help from Jehovah, plus also help from our teachers. They've been constantly supporting each and every one of us, and it has led to this moment. Well, after I finished my KCSE, I would like to pursue a course regarding computers because I'm interested in them. Nilipoenda kusikiliza news exam ikitangazwa, nilishtuka tu nikasikia namba 3 ametangazwa. Nilishidwa nikulia, nikurukaruka, nikufanya nini. Nilijishika tu kichwa nikatoka nje sasa kuita baba yake. Kwa hivyo nasema ya kwamba nilifurahia sana kuona ya kwamba effort yake haijakuwa ya bure. Hata ya sisi wazazi haijakuwa ya bure. Kwa hivyo tunashangilia na yeye. Wanafunzi wa mwaka huu wamefanya mtihani wa KCPE vizuri sana. Tumefurahia. Kulingana na yale matokeo tumeshapata kuanzia tangu saa hii, inamaanisha 40 wameshapata 400 kuendelea. Na wengine wote wamefanya vizuri sababu wote wamefikisha 300 kuendelea juu. Na tumefurahia sana kwa bidii yao, bidii ya wazazi na bidii ya walimu wote.